kula na mkate na ni kusema alikuchina jeni mwanaume Yesaya. Dakika ndio hiyo inaenda kuisha. Hapo sawa. Haya dakika inaenda kuisha. Haya soda. Hapa ndo tunaoyania. Sawa. Kwa uwanja niko naye, jina lako nani? Wanatambua Rasta. Ah, niko naye Rasta kwa mkono wangu wa kulia na mkono wangu wa kushoto niko naye Mato. Matu, ambao wataenda kushindana na mshindi anaenda kujizindia zawadi. Wacha tuende tukaone ni nani mshindi. Haya, mchezo unaanza in 3, 2, 1, go! Haya, tunachangilia. Haya, ni dakika ya kwanza imeisha, dakika ni ya mwisho. Haya, Mato na Rasta. Ndio hiyo sasa. Eating competition ambapo tuko na majamaa wawili ambao wanaenda kushindana. Tutaenda kutambua mshindi. Mwenye anaenda kushinda anaenda kujizindia zawadi na zawadi tuko nazo mikononi. Naam, unaitwa nani? Kwa majina naitwa Jimmy na niko willing kucheza mchezo ya Oracle Television Network. Aya, sawa, tumejua tuko na Jimmy upande wa Feria. Upande wa Feria. Aya, na huyu jamaa mwingine? Huyu anaitwa Duoko kutoka Feria. Aya, Duoko kutoka Feria. Jua hii ni segment inachezewa Feria. Nataka kwanza niende nikafungue soda na wakajiandae kuanza mchezo wa eating competition. Nashika vizuri. Haiko sawa. Kwanza. Aya. Sawa. Haya, na mtazamaji, tunaenda kutambua mshindi. Haya, in 3, 2, 1, go!
Na mtazamaji, vile mnavyoona mchezo umekamilika na nimekuwa na yeye hapa. Yeah, Duoko kutoka Freeria. Aya, na mwingine? Jimmy kutoka Freeria. Jimmy? Mchezo umekuaje? Mchezo umekuwa rough, wamenima soda, nimekubali matokeo. Umekubali kushinda? Nimekubali matokeo. Aya, mchezo umekuaje? Mchuano ulikuwa sawa, mchuano ulikuwa sawa. Aya. Alikuwa bibi wa nani? Hawa. Hello. Hello. Naenda kuanzisha. Kila mtu amefungua mkate yake? Nishikie. Haya. Sio nikushikie, ni ufungue ujishikie. Mimi natoka. Usianze. Ah. Wewe shida yako ni nini? Haya. Ni sawa sawa. Watu wa Baranaba tunaomba kamera. Utaangalia tu kamera. Tunaenda. Jina langu ni John Mwema.